Na kwa kweli shukrani yangu ya pili ni kwa Ggml wenyewe kwa kukubali na kutekeleza matakwa ya sheria na kufanya sehemu ya kile wanachokipata kurudisha kwa jamii. Nawapongeza sana sana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa kuamua kuwa moja ya kazi ya fedha mtakazozipata basi muangalie maslahi ya wafanyakazi wenu kwa kuwatafutia makazi. Nafahamu kuwa wizara inayosimamia kufanya migodi hii iweze kutekeleza takwa la sheria ni Wizara ya Madini. Kama Wizara ya Madini ingeregarega ikaacha kusimamia vizuri au kwa uhakika sheria ya madini, haya yote yangebaki kuwa matamanio, yasingekuwa katika uhalisia. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yote ya wizara tunawapongeza sana kwa usimamizi mzuri wa sekta hii, na haya ndio matunda ambayo sisi tuliozaliwa Geita tuliamisi kwa miaka mingi tunaanza kuyaona wakati wenu. Ngereni sana. Lakini pili, Wizara ya Mambo ya Ndani tunawapongeza sana. Kwanza kupitia kamanda wa mkoa na ofisi yake kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa kuamua kutafuta eneo hili ili tujenge nyumba kwa ajili ya wafanyakazi askari wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, mkiona tunalala tunaamka salama, mali zetu ziko salama, kuna kundi dogo sana la watu ambao hawasinzii hata kidogo ili sisi wote tuwe salama. Ukiona tunaendesha magari kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam tunafika salama, mwe mna uhakika kuwa kuna watu wanaohangaika sote tufike salama. Ukiona kuna matukio mengine mabaya hayajitokezi kwenye nchi yetu kwa sababu kuna kundi la watu hawalali wala hawapumziki ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inabaki kuwa salama. Chukua nafasi hii kweli kuwapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kulinda nchi yetu, kulinda mali za raia. Na ndio maana hiki mlichokifanya leo kuwajengea makazi na kuwapatia motisha ili waweze kufanya kazi vizuri. Niwaombe na kuwatakia kuwa endeleeni kufanya kazi yenu kwa weledi, kwa kutenda haki, na wakati wote mimi kwa Tanzania sisi wote tunawategemea ninyi ili tupate kuwa salama. Nimalizie kwa kuwaomba Ggml, kwa kuwashukuru Ggml kwa kukubali kuja kufanya uwekezaji huu. Ggml asanteni sana. Mmefanya kazi nzuri. Nyumba ni nzuri, nimeziona, nimeingia ndani na kwa kweli zinatia moyo. Lakini na changamoto chache. Changamoto ya kwanza, hapa tunaona mmeweka maeneo kwa ajili ya kupanda bustani. Kama mtategemea maji yanayotoka kwenye vyanzo vilivyopo, hayo maji mnaweza mkayapata, lakini gharama itakuwa kubwa sana kwa askari wetu watakao kuwa wanaishi hapa kwa ajili ya kufanya irrigation kwenye bustani hii. Niwaombe kama haina madhara kwenye bajeti yenu, basi mchimbe kisima kimoja kizuri na maji, ili maji hayo yatumike kwa ajili ya facility hizi na kutengeneza hapa bustani ili mandhari iweze kuwa nzuri. La pili, hizi nyumba zilivyojengwa zimejengwa kwenye compound moja, kwenye ukuta mmoja. Kutakuwa na familia kadhaa zinazokaa. Kwa hali iliyoko hapa na kwa maana ya privacy ya askari mmoja na mwingine, ni vizuri mfikirie utafuta namna ya kutenganisha aidha kwa ukuta mfupi baina ya familia moja na nyingine, ili hawa askari wetu waishi maisha decent. Unajua kuna baba wengine bwana angependa kutoka hapa nyumbani kwake anapiga push up na kaptula. Sasa haitakuwa na maana anapiga push up na watoto wa jirani wanamwangalia pale. Sasa si gharama kubwa kutengeneza demarcation kidogo kati ya nyumba moja na nyingine, ili kila mmoja kwenye nyumba yake aishi na privacy yake yeye na familia yake. Mtawafanya watu wote waishi hapa. Sasa kuliko kuattempt askari wetu waende wakatafute nyumba nyingine, basi hapa hapa tukafanya pawe paradiso yao, wakifika hapo wafurahi waone wana mahali pazuri hapa. Sasa juu Ggml hilo kama lina madhara kwenu, umelipokea? Kuna mawili, waga kuna kupokea alafu unapokea. Alitatekelezwa hapo sawa. Yalishapokelewa mengi mno. Alafu yakasema tumeenda kuyafanyia kazi.
lakini nzuri ni kwamba tunatekeleza. Basi nawashukuru sana GGM kwa kukubali hilo.